Mimi Shemsa, ndoto zangu ni kukae moto hapo baadaye. Mimi Rahma, nina imani na kukae moto. Kwa nini nina imani na kukae moto? Kukae moto ni mti unaotegemea kuleta matunda. Basi kama ni hivyo, ni sawa, tegemeo letu ni kukae moto. Yes, kukae moto ni mti, tukimwagilia maji vizuri, tutegemee matunda mazuri.